Yoni kufikia idadi ya watalii wapatao milioni 5 ifikapo mwaka 2027 kama njia mojawapo ya kuendeleza kukuza utalii na uchumi wa nchi. Akizungumza katika ziara yake ya kwanza kwenye vivutio vya kitalii katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Magharibi, eneo la chemichemi ya Nzima, Waziri wa Utalii Rebecca Miano amesema kwamba wanaendeleza mikakati ya kuweka Kenya katika ramani ya kiutalii ulimwenguni kwa kuendelea kujitangaza, kuimarisha mazingira pamoja na kustawisha taaluma mbalimbali miongoni mwa masuala mengine, huku akiwarai wa Kenya na jamii zinazopatana na mbuga za wanyamapori kukumbatia utalii. There is a priority for the wildlife conservation, ya kuconvert wildlife ndio ikue inajenga uchumi wa nchi, na pia kuongezeka kwa wanyama porini, na vile serikali itashirikiana na communities ili waweze kufanya hiyo kazi pamoja. Ningependa kuuliza Wakenya waje wajionee nchi yao. Mimi kama mmoja wa Kenya, tangu nichukue hii wizara wiki 3 iliyopita, nimegundua miujiza mingi, vitu mingi sana katika hii nchi yetu. Hata kabla wageni hawajafika hapa, wacha Wakenya wajionee. Hakuna wasiwasi ati kuna miradi ama projects zitamalizwa ama hazitaendelea. Kazi yangu ni kuendeleza kazi, kwa sababu serikali hata waziri akibadilishwa, mikakati na projects lazima ziendelee. Tukisalia katika masuala ya utalii, ni kwamba waziri wa utalii Rebecca Miano pia ametoa wito kwa